natafuta salari salari yo salari yo natafuta salari yo hello salari yo ah yeah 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 ini nini hapa ni punguza mzigo call center. Hiyo kukata vidole hii unapunguza mzigo ya miguu. Nyi ni wajanja, yani mifungua mpaka branch Kenya. Mnajua tunateseka wa Kenya. Sasa niulize, nasikia mnanunua vidole za miguu. Mnanunua how much? Kubwa kubwa 10k. Ndogo 3k. Okay, okay, ndogo ni 3k. Aibu ufanye hesabu ya zote, zote zinakuwa ngapi? Zote 10. 66k. Oh, 66. Minta wapatia na 50. Kosa mnipe 50 mkujie vidole. Hata nitakata mpate ziko ready. Nitakata. Sawa, sawa. Alafu mneza kuwa mnanunua mpaka kucha. Ai, kucha inakuja kwa hiyo bei bado. Okay, sawa, acha nifanye 55. 55 siko sawa. Bas, alafu nikuulize. Naona niko na akili na situmi. Mnaweza kuwa mnanunua akili. Wacha kunishautia, si akili ni yangu, nataka kuuza akili, situmi. Unakatia mtu simu na akili ni yake anataka kununua. Maskini atafuta salari. Nakuta salario, ndarau haifai.